Karibu tena na leo nimewaletea kipindi cha usafi. Usafi ni nini hapa Marekani na kwa nini Waafrika wengi wanajisahau kufanya usafi? Waafrika wengi wanajidanganya kuvaa nguo nzuri, kupiga picha huko Instagram, social media, maeneo mengi tu unatoka nje, unaenda dukani unapiga picha, unaenda downtown unapiga picha, unaweka Instagram ili uonekane ni msafi. Lakini usafi ninavyokuambia ndugu yangu uanzia nyumbani. Ukiangalia nyumba za Waafrika, tufanye statistics hapa au nitembee kwenye nyumba 20 za hapa kwetu napokaa, nitaenda kukuta baadhi ya nyumba ni chafu kabisa, sio nzuri, hamna viti vizuri, viti vya zamani, wanashindwa kubadilisha mazingira ya ndani. Kwa sababu gani? Ni wachafu. Ni watu ambao wanajifanya ni wasafi huko mitandao ya kijamii, kupiga mapicha wakitoka kanisani, lakini ukiangalia sehemu wanazolala zinachakaa kabisa, yani vitanda nini havieleweki. So siwezi nikaingia ndani mwako, ila mimi nataka nikuambie wewe kijana au wewe mama au wewe baba ambaye unapiga picha au unataka kupendeza sana mtandaoni, ujitahidi upendeze na nyumbani. Sio kama hivi mnavofanya ninyi, mnaenda kupendeza huko mtaani, lakini ukiangalia ndani sehemu unayolala imechakaa kabisa, yani nguo unakuwa unazichagua chagua, na ndio maana kila siku unatamani kununua nguo mpya. Kwa sababu ya nini? Ya uchafu. Kwa sababu mtu akiwa mchafu anapendaga nini? Ile nguo alovaa jana eti hatoivaa tena, eti imesha expire nini, siwezi nikaivaa. Hamna, ni uvivu tu wa kufua na ni uvivu wa kuwa msafi. Msafi ni mtu yule anahakikisha sehemu anayopita, sehemu anayolala, sehemu anayokaa ni safi, kwanza viti, ndani, vyombo, anasafisha kila kitu kinaonekana kiko shwari akishamaliza kazi zake za nyumbani. Lakini ukiangalia sisi wa Afrika hapa USA, mambo ni tofauti kabisa. Mtu anapendeza sana social media, mtu anapendeza sana mtaani, mtu anaenda kanisani anapendeza, lakini akirudi nyumbani ni uchafu kabisa. Mpaka unajiuliza hivyo viatu au hiyo fashion aliovaa ameitoa wapi? Unashindwa kuelewa sehemu aliotoa fashion nzuri kama hiyo aliovaa Jumapili au siku zingine za masherehe. Ninyi Waafrika ambao mpo hapa Marekani, mimi nataka niwakumbushe muwe wasafi, kuanza mavazi, mili yenu, sehemu mnazolala na sehemu zote zile mnazokaa. Mimi labda ni mchafu, siwezi nikajitoa mimi, lakini nimewashauri ili sisi wote tu tufanye ujanja nini, tusikijwe tukanani tukaibisha taifa la Afrika kuonekana sisi wa Afrika ambao tumekuja hapa Marekani ni wachafu kutokana na nini, na sehemu sisi tunazokaa. Kwa sababu ku Marekani kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikaribu nani testi au muonekano wa nyumba yako ukiwa kama ujielewi. So unaweza ukaacha nini matrashi ndani yanaanza kunuka, huo nao ni uchafu. Unaweza ukaweka haya makopo nini kwenye meza za chakula, huo nao ni uchafu. Unaweza ukaweka haya manani mafloa ya kubandika bandika kuletaleta ndani yakawa na uchafu, watu wakakanyagia kila siku yakawa na uchafu, ukashindwa kubadilisha. Kwa hiyo ninyi wa Afrika, mimi nataka niwashauri, usafi ni kitu ambacho kinaonyesha mtu kuanza mtaani, nyumbani na sehemu yoyote yeye anayokanyaga, huo ndio usafi. Msiwe wasafi wa kuvaa nguo, msiwe wasafi wa kupiga picha huko Instagram, muwe wasafi wa sehemu mnazolala na manyumbani kwenu. So mkiwa hivyo